Mambo vipi traders? Karibuni tena kwenye channel yetu ya Matukio Forex. Na leo nitakufundisha aina kubwa 3 za traders na action zao kwenye market ili ujue unacheza wapi wewe kama trader. Na kumbuka kwamba kuna aina kubwa 3 za traders ambao tunasema tuna day trader, tuna long term trader, halafu tuna huyu tunamuita swing trader. Na hao wote wana play part yao na wanafanya matukio tofauti kwenye market. Na kila mmoja ana matukio yake na kila mmoja ana wakati wake anaoingia na kutoka kwenye market. Kwa hivyo ili ujue kwamba day trader anafanya nini, long term trader anafanya nini na swing trader anafanya nini, hakikisha unafuatilia video hii mwanzo hadi mwisho ili ujue ni jinsi gani utaweza ukajipangilia na ukajiweka kwenye kategori gani ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye forex. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ili uendelee kuwa unapata mbinu mbalimbali za forex na mafunzo mbalimbali na ili uwe unajua jinsi trend zinavyoenda za masoko ya forex. Na moja kwa moja tuanze somo letu. Na aina ya kwanza kabisa tutaanza na day trader. Hii day trader huyu ni aina ya trader ambaye yeye ana trade kwenye anatumia time frame anatumia time frame anaweza akatumia 1 minute, anaweza akatumia dakika moja kutrade akalianalyze soko ndani ya dakika moja na akatrade kwa kutumia time frame ya dakika moja. Anaweza akatumia time frame ya dakika 5. Huyu ni day trader, bado ana base kwenye day trader, anaweza akatumia time frame ya dakika 5. Na kabla sijaendelea naomba nikueleweshe kitu kimoja hapa. Kumbuka kwamba hizi candlestick kwenye hii time frame ya 1 minute, candlestick moja inamaanisha ni 1 minute. Candle moja inachukua matukio ya 1 minute ya dakika moja. Na ukija ukaswitch ukaja kwenye time frame ya dakika 5, it means kila candlestick moja imebeba matukio ya dakika 5 au inamaanisha dakika 5. Na ukija ukiswitch tena kwenye time frame ya dakika 15, hivyo kila candlestick moja imebeba matukio ya dakika 15. Kwa hivyo bado dakika 15 huyu tunamuita ni day trader, dakika 30 huyu bado ni day trader, lisali moja huyu ni day trader, na masaa 4 huyu ni day trader, na bado siku moja 1 day huyu bado analai kwenye daily time frame. Huyu ndo day trader, ndo anaishia hapo kwenye daily. Kwa mtu ambaye atatrade kwa kutumia range ya time frame kuanzia daily 4 hour, 1 hour, dakika 30, dakika 15, dakika 5, dakika 1, mtu atakaye trade katika range ya muda huo, huyu ndo tunamuita day trader. Huyu ndo anaitwa day trader, anatambulika kama day trader kwenye market. Kwa hivyo kuna na kila aina ya trader kuna hasara zake na kuna faida zake. Lakini ngoja tuendelee na aina nyingine ya trader. Aina nyingine ya trader ni tunamuita long term trader. Huyu long term trader ni trader ambaye anaingia kwenye market kwa kutumia range ya time frame ya kuanzia 1 week. Anatumia kuanzia wiki moja kulianalyze soko, au anatumia mwezi mmoja kulianalyze soko. Huyu ndo anaitwa long term trader. Na mtu anayetumia kuanzia time frame kuanzia 1 week au 1 month, huyu ndo anatambulika kama long term trader kwenye masoko ya forex. Na kabla tujaendelea na aina ya 3, naomba tuchukue muda kidogo nikueleweshe kuhusu Matukio Forex. Matukio Forex ni kampuni ambayo inajihusisha na kufundisha vijana au hata watu wazima kuhusu kulielewa soko la forex na jinsi ya kutrade forex na mbinu mbalimbali za forex. Tuna madarasa tunafanya kila mikoa, tunafundisha watu wote. Na pia tunafundisha kwa njia ya Zoom meeting. Unaweza ukanicheki kwa namba nikakupa linki, nikakupa na gharama yetu, na ukaweza kujoin kwenye madarasa yetu ambayo tunayafundisha kwa mikoa mbalimbali kwa kutumia njia ya Zoom meeting. Kwa hivyo Matukio Forex ni kampuni ambayo imesajiliwa kabisa na inafanya shughuli zake nchini Tanzania za kufundisha mambo ya forex, na pia tunawasaidia watu kuwekeza pesa kwenye forex. Tunasaidia kutrade kuanzia step by step mtu mpaka una trade. Kwa hivyo hakikisha unacheki kwenye email kama unahitaji masomo zaidi au kujifunza zaidi, au unahitaji ushauri au maelezo yoyote, unanicheki kwa email yangu ambayo inapatikana hapo kwenye description, ili tuendelee kuwa tunapeana hizi mbinu mbalimbali za kujifunza forex. Na
Tuendelee sasa na aina yetu ya tatu. Na aina ya tatu, huyu tunamuita swing trader. Huyu swing trader yeye ni trader ambaye yani yeye time frame yake haangalii sana time frame. Yeye anachokiangalia ni zile swing. Yeye ataingia kwenye market wakati wowote ule ambao ataziona swing. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni labda inawezekana labda ni masaa 4 akafungua time frame ya masaa 4, yeye anaenda kuziangalia swing zile. Akizipata swing ndo anaenda kufanya trade zake. Kwa hivyo anaweza akaingia kwenye hata chart ya 1 month, anaenda kuzitafuta zile swing. Kwa hiyo huyu ni tunamuita swing trader. Yeye angalii time yoyote, anaingia kwenye time frame yoyote. Anaweza akawa day trader au anaweza akawa long term trader, lakini basically anakuwa ni swing trader ambaye ni anakuwa ana trade kwenye range tofauti kulingana na jinsi anavyozitafuta zile swing zake. Kwa hivyo nadhani utakuwa umepata kuelewa aina tatu za traders na matukio yao ndani ya market au kwenye market, na jinsi gani wanatumia muda gani kufanya matukio yao kwenye market. Kwa hiyo kuna day trader, long term trader na swing trader. Hakikisha unachagua category au unachagua sehemu wapi utakapobezi wewe kama trader. Lazima ujue kwamba utakuwa ni day trader ama utakuwa long term trader au utakuwa ni swing trader ambaye unakaa na kuvizia na unavizia zile swing, au utakuwa ni day trader ambaye una analyze daily time frame, au utakuwa ni long term trader ambaye una analyze kuanzia weekly time frame au monthly time frame. Asante sana kwa kufuatilia video. Tuendelee kuwa pamoja.